Heaven. Heaven. Hey, come. Come to church. Tumefanya vipimo vyote ambavyo tulihisi kwamba inawezekana tatizo lako likawa katika hayo HIV. Hapana, hauna, uko vizuri, uko salama, ongea. Lakini pia malaria hauna. Presha yako tumekupima ipo sawa tu, kwa sababu hapa inaonyesha 120 kwa 80, ni kiwango cha kawaida. Ila tumekukuta na UTI, tena UTI kali sana, UTI sugu. Sasa utachukua karatasi hapa, utaenda hapo nje, utalipia, atakubia dawa. Ah, daktari, sikia. Kuhusu UTI bwana, bora hapo upindishe, pindishe uandike ugonjwa mwingine. Sasa nikiandika ugonjwa mwingine hapa, unapoenda hapo nje utachanganya au watu ambao wanatoa huduma, anaweza kubia dawa nyingine. Ukaenda huko ukapata matatizo. Mama yangu akiona naumwa UTI huwa anapataga maswali mengi sana. Mtoto wa kimu unapataje UTI bwana, mbona unataka kunigombanisha? Wewe pindisha pindisha hapo bwana. Kwa hapo basi ndio na ukimu. Ah, sio ukimu bwana, alika ugonjwa mwingine bwana. Sasa ni ugonjwa gani huko watu wanaweza kuongea na mambo mengine na nani? Daktari, mimi sitaki dawa. Au fanya hivi. Wewe nenda hapo kachukue dawa Afrika, hata si utajua mwenyewe unapeleka wapi. Kuhusu UTI bwana, mimi sitaki bwana, mbona nisipone tu bwana, mimi naondoka, sitaki dawa zenyewe. Heaven, stop it. Heaven, stop it.